wangalizi watu wa Komor kumornuzu samahani akaizi nzombo za mzungu usiku leo ngarjunda uharuma umji wa mali hamarabili na sisi ngasibazima na manyasi soyuke yao mimbalianga samaha kume wa shayun yabira evidenti ya majiria ya ruhamoroni ya kanzani ya vire ajali harma ibari ya shindini we mruka yao haka mingoni nuwavuka wakame evidenti yo ngare mushile asalamu alaikum alaikum salam razali jwa lizina lao wamupara majiria lizina lao swafi lizina lao swafi wamupara benali sha wakati uo wa hei aksidan likawisi wamupara majiria benali mjini nda hukuzi mjini anjuan Mwenshi ngazija mjini male. Na kwa banga rushili yao urambiza jira me majiriha. Ewa. Mihayi majiriha namna ya ilio. Katiwo. Na kwenshi mworoni. Tatijati jihundumba bidi ni pashensi nzuwani. Uti jikosantrezi koliza hangu. Tensikantai biye. Nisenda nzuwani. Katiwo meliza kola wa melimbili. Ya nzimeje haraya. Make tsuroha. Mabuli pasanjela ule. Pia libahizi wa hatu hunu. Hatu hunu. Mabuji tambishuwa ya buhatano. Tambishuwa wata. Makatirai wakatiwo. Onzeri za masihu. Onzeri. Onzeri melije roha. Makatia roha ya bu. Nemeli ingiyo na pasanje jengi. Lito shashi. Mabuji roha ya buhatano. Wasubulata umwenje wa moroni. Ujebu sihi bingu ziro, bahari mbi, mashaka, zinyora kartu ziona. Shamu harabatu jongia yapu. Ha? Afu, yabu, adho. Ri kontinye huenda, ta ukatuo jeparsamba, meteri yifu, yomili wa yifu. Ha? Katuo, namingu. Njalala, njasi uhasha nga mihashiri, nga mwono, akti hali hijirio. Imeli ifu. Katuo na meli woyafa, upepolo mziro, ile meli tahao majimenji, na upepo asidi nga majimashashi. Yabo, yerbakisha yabo hata, ukatuo mapiloti, wasihi, walo, tujua zualo zifanya iho, wahi wapata moteri mzima. Moteri ule wapata bidi. Neka shofera ngena artikli. Hashinda juwe mba a. Vale meliaka tile wahanu ili. Na shofera vingi. De uzimbio zahe. Wakati uo rende. Alorema imeli. Harima ngaya. Ngaya. Alore maimeli wakatu pia siri kawle kila mtu asipare lshahada. Kila mtu asipare wahoraviha siraviha. Na minga mihashiri. Mana mimi nmambia nuo. Minjangie mwoni wale wa hafadi wale wa wapashia wa hezo la lokaliju. Wapatiwezi tele. Kawa tujua zehijiriwa. Walide wa hafa wenji. Sha mimi ngamivonze huleye nrao tikesi nga muono zihijiriwa. Alafu, haireme harimwa ngaya, turia handa, teturia vili, aloi heza harimwa pasi. Imeli ikawa. Wakati alorema, stafuloba, loreme meli harimwa ngaya, moteri uje ukule. Telefoni, upori. Mba, na mtowe meli, jirangalie, be sir, fanya hampani hunu, wale hule bonsi warambia mba na msome yasini. Ajans, warambia hule mba na msome yasini. Jiribaki ya kartu hinda kartu huja. Riwa parababu, na minga mihashiri, minga mwono na uham telefoni, wunga si, irkesi halini ngeruona nao. Am telefon tena, wale warambe wana msome yasini. Te turia bi, turia raru, wale wazimi telefoni. Na masuliano katu henda. Afi meli, jende sayabu hata, jere miharimu ilipasi, wakatiwo ikauha. Wabo, katia kauha yabo, kaba
simwananya juwao mwananya kaba simwana juwao mwana che yaro binafusi bai wami mantro ngwampuangina njamuona wakati amadeo mana yo yitura zirsa masibu de yakauha ukaba simtu ajumba bande habi wamwa mwami la guovani ibahari huyo huyo yindrenge hamiche hamiche mbaka jandunga mtu ila yandunga de mwenyezi Mungu ba bahari ndrenge hata ilo ni ye hamahala mtu wajua ati wo bahari ndrenge hamiche mbaka jandunga tena mtu hiyo meli deja TV dingu bale tifu ya wakide huola TV dingu nchusanishu bahari ndrenge hata ilo ni heza harima ngaya ngaya mba tide bonsi shangaya ilo boju kati wo tendeti lembele ngaya ile vale hata mihono jei lemewa kato tiji chilili ya bonsi tisalimu amri tiji chilili ya bonsi ti fanyita witi zangwaleta nti wahiti sihi bonsi sihi bonsi watina njakoza nja fanyita mbato kufula njakoza katuo sangu bonsi tivubama tivubama ta alfajiri juti lamuha na lamuha amtahwe meli mahala ilio ni yuone bese tindibano wa metra ntujua Buna kondo one meli tile ngiyomili. Tendre, wenda yangu, meli ngiyo uboju, minga miwonti, cha, amono zimpinda za hilela. Amono zimpinda za hilela. Katigo, wa wanyawe wa ili, kawaja, kawakaja, kawakafa, izo mzambo, haurachi, wa wanome wa ili, wa mde wa arabu. Kati wo wanaume wale wale warenge mkabaya ule meliju wa Sibonsi wa Jean Par wanaambia mba waovukia ndaho mba wamitivukia mahala hule matakamjaju shindo wajua euhele ya ndaho mba wanahele ya kamjaju shindo wajua Mungu da wajua hakika sitambi hero wakati la korenga isimpinda zizo Miziviri mwono ni hangu, tanako lila, stambi hero, hakweli ya lila. Kati wo, wanome wa ili wale, wa bingi mbonzi, wa Jean Par mbonzi, wanambia mba, usisike mbonzi ni hunasiri renge mbo, insaye mbonzi, rawanike wale kawa jafa. Riwa hohore, riwa sebozi, alhamdulillah, nalamina tuweshilia, renge wale, wale wa hafa, Walika jafa kajashinara timizita wantu kumi uka wa jafa. Chengi pia lifu. Ngelilela o bahari ni hari. Hama jafi. Alafuri fanya tabu hitita. Rirenge wale. Wale watu hufa. Rewahensi. Yabo rijiko santre. Mzima himi bavuni. Mzima himi bavuni. Rihimi uko bahari ni. Babori sikalilia zimpinda. Sikalilia zimpinda rezirenga. Abo. Bahari haivinge shimpinda geshija usiyoha rirenge rinsimbali. Abo aweshelea marhaba de hallo rishindiri vukisha mbavi wao rashinara wa parisa katiwo rirengezi mpinda hawenji rizi hezaboju bahi ruambia babahi ruambia na ratizi mpinda yabo si karja hafa ertapilie mjini wakati wo njulie zimpinda vale ri si karja hafa yabo kabusini mtuwa bamba nkabwa mala mawe ya peu mawe sembea kabusini mtuwa tundo nkabwa so jusa tu inga yayo wabu hata karsi mbali sha karja ona vedeti wakati wo Kajona vedeti. Vedeti rayona de Mungu bati. Kajona vedeti. Abo, ringulize zimpinda.
hawenji yavo wanawatiti na wazade nguliza pale deja wafu mana wa mtuono wati wo na mtuza mimi wana titudude mbidi ya shihitwa dina hensi shimbidi ya mfanini yuka hivo wati watula harima kuveti mbababu atupasu hasa wasa wasa hasa tungasikitishe roho hapo wakati wo isikarafa Ridungu nzia ngerendao mjini katuo relate zimaiti dingoni oho kajali ambavu kamesilamu mjini mesilamu mjini ile ile tumiza rifungu itumu unu kumila huisa nila kuenda hule kamesilamu katueshi entongo yu alhamdulillah rabbil alamin ri continue hoya mjini takatala temeli bode runo basa serikali ya yabinga na magari waja hensi yabo wabinga i wajur disomba imelingi yonda rambe mbe melingi hamba no nzimpinda mzamba no ruwa ri oh bon ri hoya mjini jer para zisilamu wa hensi turumwesi za chai na mikate nziani watafagwalomba na mbulezi tumumu na mbulezi tumumu alhamdulillah rabbil alamin aini haumbiwe riziki yabo hali yabo ri ri oh bana majiri ha ukayao wewe ngonini wandu wavuka haruma ebatu ya majiri ya ukayao yuroha moroni yemfumne mwezi shenda wa mwezi wa utu wa 2011 ikaanza ifaliki haruma shesu wa shanzwali jarame barishindi njampani he mimbali yokawe e komanda para agence moroni ka yana ringa sna tambu na rsome yasini emkada ka tiyo bari emelika na mabarinde zanda wakati melio wakati ya hei yasini na mbila rsome yasini wo deja ika bari za ifindi ike himi santri bari ifindi na wo di mahala kwa hea bari ya pevu he mimbali yokaya mwasala me bari za shindini urongo kaya msovo wa hafa nusu mashinda engeze wanu wakavuka ni mazima iti kaza kabali wa mpleja shindini wanu wazudu waje wani nsujua hali wazijua maana wakati na tufanya mba yani uyo wazijua hekunufaya kunia mungu shawakatu kabasina mtu hajoshinda ashua afira mati o majiri ya harma majiri ka ya wanadamu wa farki dunia rangunga sna mahakume wa shay'un ranzi 2011 daleo yang sevelini fanya nofra jarme bari shindini o mwandu mongo misanu na wane unjina dwana titi zango zango kumongo mbona mnaje azitongo zizo zo kazi sina namna zo zikensilia au kawaenda kweli wa hafade wenji hawa wa hafade wenji yo yo iskensilia ikensilia ukawanda omba wa hafade wenji wavuka de washasha eh eh watoto wakawenji uliwaona watoto wakawenji kweli watoto wakawenji kawaka washashi watoto wakawenji maana de wao rawaru rakoa rondo arewa hasi mimi tu kati hiyo si utika muhara ni wakomea watoto wakawenji majia jisho rambe shaidali makama pashame markabu ah yobo mbabiyo njadu shindo juwa shaa ndu shindan juwe mba imeli ikana wantu wenji ikana wantu wenji shai shindali shai wantu njadu shindo juwa nombro shai imeli ikana wantu wenji deje jebu yu tena wenji wafu hee mbali ikana wantu wenji ekeba shiza zundu zenji sana ay ekeba shiza zundu zenji manameti wono kameto ya nyumeni kama katikati ya nyumeni wakavu zunguzenjitu oh majiriha mimbadi ya komanda hafanya komanda vuku wa komanda hafariki dunia komanda wakati uovo yafanya hii hampaniyo minja shinda na tunda komanda de wawanama wanambia mba komanda hafu shau shofera di havuka sha komanda baadhi yanambia mtulakaomba wao washindiwa bahati ya komanda hapo mbo majiri yangu rambi ukaya ni mavuka wa wafa wengi da komoni ibanu mbali hata tambini jiri
wa ma ruhazo hivi ndio kashida waambia wandu kaya wanga sana tambu hata wakawa tama vile to balili ah kawashinda wa waambia mba atambu mana haku haku wale na mana watu wa hafa wenji wale vo warapashia wale mabiria wasorenga i mapasanje wa heza iho anda wapatie zitele wa kensi wasangalia neka tuju wazo zahijiri hunu vonsi ya vo yuhufai iwa vingi wenji Hey, majiri haa mbali ajalire maene sae viriti maene magaya uono anu sahili no hifeli no alai vono direkta katuyo hago shida wana mre hifeli amo katuyo nashina naona mana yavo aina mtu haa ukati meli ya rema aina mtu hakoji hakoji tapiliero be asubihi ya vili wuntahoe meli yo li naone zimpinda haa wenji naone zimpinda haa wenji shazo masihu mtajojua na tapilia naona mtu ya hafao hapo benga mtu tapile de roho yangu majira mewe merkabu hiyo ukawe cha kanefa miho yao wami ho mjini hatu tikana fami yangu yavo alhamdulillah rabbi amina tikana mwanamshu hangu yavo huwa shimshini akabingi wana wa raru lafu waili wafu shamzadze no mwana mzima wavuku wangalizi watu hayo kumoruzu ngarunga mpango hei tarehi ya heve deti markabu ya majiri hau kaya yuroha le nef utu mardika au le nef utu 2011 yuroha rumashe mju wa moroni yu kapitali poro ikanza hende harume kapitali ya nsamu lionzuani ijarme barashindi ni hiyundana khitilafi kaya wonga restime kwa wandu mungu misanu na wane takidiranu wa farki dunia miongoni yao watoto titi dua kwenji wao miongoni ni wanuka yao wakaya harume markabu hende na uvuka majiriha ngona ndio rambia sa nuka ngadunga se videti za bahari wami zunjo kumwambiani wasirdongo zibedeti za bahari ni gizona ajali Allah ngizona ajali mana vale siriba shuzi vedeti na wale wazivingao wale nsujua bese warenge ziroho wazilata au wasirenge ziroho zilata mana aliokamba npashie vedeti nsenzuwani chofera hanvinge dami awabingi wantuwararu nafasi juhani di zuishirini Zuhi mengo miraru zuhi shirini. Hajaze ni vedeti. Ne vedeti ile kejafanywa mba. Yantu shirini. Shawa antu kumi. Asihanidi riali. Habahiza. Na hule. Ulele bahari kawasimwiri. Bamtajo zingara. Majiriha. Releze ndo. Mimbali amru wa moroni. Mjatanzi ani. Amebari kambi. Umotero mzima ufu. Mzima upasa. Hei wakati yu mkaharuma imagaya. Hau mkoho large. Mwansi sula la mandu. Wakati mwambilo msumezi ya sini zoro sami zikana mnaje? Yimeli wakati wo ya he meteri yafa. Karjaka bwansi mane meteri ikamema. Karjaka bwansi. Rakovira ujume bahari. Na wakati ishoku ya he meteri ya hafa. Yomili wode ibahari wode yimeli ya shishwa bwansi. Na meli ulengo tsaho maji menji. Chaka hatuwa maji mashashi. Katiwo akti jehijiri amba meli nkiyo bwansi. Ketu hunda maji ya kikawainda ya hali ya kensi. Abo jehijiri helilo. Heo kata mbe msumeza siri mkana mnaje uruzani? Katiwo wora telefoni mba mtuwe meli ije rambia na msume ya sini. Yabo alhamdulillah rabbil alamin kina siraka bonze yabo rendisa husome yasin chawa si duazemba yasini na nashparlio manaka somo yasini watowe meli yangine jababo abo kadjajo fata
Oh, angalizo watu, mpango watu, bazima na majiriha, ngudo na wakaza kifu, majiriha. Mwenyezi Mungu ngujurehemu uanduke yao, wakaharumu ya markabu ya majiriha. Wanadamu mungu bisani wa shi ununi na ufariki dunia. Mwenyezi Mungu kaba harzambao, nguharumu ya mbibu ya hahi, insha Allah, bazima nasi. Abinga majiriha kanga na kalima la mwiso, radiwaza ngujoliteke zahano, tekeleza ngeba mpango watu. Abo kalima la mwiso, ntahoni, lanje zabo. Ti genji haku yabo namto narombele izidua insha Allahu wa hafa ngwa shisheze khairi zao nasirlo hunu ngwa shisheze khairi zahe wasalamu alaykum angalizo watu komor nuzu mimbadi ya mahkume wa shay'un evedeti ya markab ya majiriha. Yende na ukaza na uzama hau na urora harme zebari za shindini. Wandu mungu misanu na wane wa shiun wahafu wa farki ni dunia. Mungu ni na wane watiti wenji duwa kaharme emar kabu hiyo. Abengi yabo ngasina maha kume ranze ajali ni ajiria ka rangu leonef utu 2011. Hata leo maha kume wa shiun yatimu. Ikawo birani mbabiri duwe mbabe tarehi mwele mbabe ka esheni ya Komor Kumornuzu. Kijabaki hauzi mashahai ni babahanu pia ngejo ubiria ni mwana mkomori ya ketrankili. Ganyi bazima na Turki ranzi hunu male amfaida he Komor Kumornuzu. Na mbadu wanjima wanyasi wa mwale mjeze mku ya wafugishe ya rufugishe. Hianza robbala lamina marababenji majiriha warukubali haramu mpangu watu.